He said, run to them. I have watched them over the years. They are focused on the gospel of money. They are saying, sow a seed and get a miracle. They are selling the blood of Jesus. They are selling the blood of Jesus at market price. Wanauza damu ya Yesu kwa bei ya sokoni. Why? Kwa nini? Because the entire earth, they are now horizontally focused. Kwa sababu dunia nzima sasa wamelenga tu hapa chini. They want to know. Wanataka kujua. How can they quickly live better on the earth? Watawezaje kuishi kwa haraka vyema hapa duniani? And the Lord is saying, He never promised a good life on this earth. Oh, yes. In any case, if there is something Jesus promised, He promised dhiki. He promised trouble. He's saying you will be persecuted. You will be abused. Mutatukanwa. You will be rejected, forsaken. Mutakataliwa, mutatutelekezwa. And that's why. Ndio sababu. In that transformation that you see defined in 1 Thessalonians chapter 4, verses 13 to 18. Katika hayo mageuzi ambayo muona ya kwamba imetambulishwa kwenye kitabu cha Thessalonika wa kwanza sura yake 4, 13 hadi 18. That transformation now, when you open it up, he's saying that it should instruct the church that you don't belong to the earth. Anasemea kwamba hayo mageuzi unapoifunua zaidi. Anasemea kwamba yapaswa kuelekeza na kuambia kanisa ya kwamba ninyi sio wa hapa duniani. The earth will continue becoming destroyed more. Dunia itaendelea kuharibiwa zaidi na zaidi. Remember, I prophesied the Ukraine war. Kumbukeni ya kwamba nilitabiri vita vya Ukraine. I see a territorial dispute that is coming. One country trying to annex part of another country. And they were saying, those people in that area speak our language. They live like us. So I see a territorial dispute that is coming. There is a historic war coming to the earth. Kuna vita la kihistoria ambalo linakuja duniani. I saw a lot of war, a lot of gunfire, a lot of missiles, attack helicopters, they strike aircrafts, and it was just unbelievable. Niliona vita mingi kabisa, niliona marisasi mingi kabisa yakipigwa, niliona makombora makubwa yakipiga, mabomu makubwa yakipigwa. In a fiery speech that was broadcast across Russia and the world, Putin essentially laid claim to Ukraine. Ukraine for us is not just a neighboring country. It is an integral part of our own history, culture, and spiritual space, he said. I've given a prophecy of the second level of that war. It becomes a nuclear war. And Russia throws the first nuclear bomb. It hits France. And I think within 3 to 11 seconds, hits UK also. Na Russia wa Urusi wanatupa ile bomu ya kwanza ya nuclear na inagonga France kwanza alafu baada ya sekunde tatu hivi inagonga tena Ujerumani. We belong to another kingdom. Sisi ni wa ufalme mwingine. The kingdom of God. Ufalme wa Mungu. And he's saying this. Na anasema hivi. He's saying. Anasema. That he has promised this. Ya kwamba ameahidi hili. You must now take it to your churches in China, all over, everywhere, and tell them that there is a greater promise. Ya kwamba sasa lazima muipeleke kule Uchina kila mahali na kuambia ya kwamba kunalo ahadi kubwa zaidi. The Lord has promised glory. Bwana ameahidi utukufu. Which is bigger than money on this earth. Ambaye ni kubwa zaidi kuliko pesa hapa duniani. The book of 1 John chapter 3 verse 2. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 2. It says the following about the transformation. Anasema ipotayo kuhusiana na hayo mageuzi. 1 John. Kitabu cha Yohana wa kwanza. Real quick. Kwa haraka kabisa. Chapter 3, verse 2. Surya 3, mstari wa pili. It says the following. Anasema yafuatayo. Dear friends. Wapenzi. Now we are children of God. Sasa sisi ni watoto wa Mungu. And what we will be has not yet been made known. Lakini bado haijadhihiri.
But we know that when Christ appears, lakini tujue kuwa Kristo atakapodhihirishwa, we shall be like him. Tutafanana na yeye. We shall see him as he is. Kwa maana tutamuona kama alivyo. Verse 3. Mstari wa tatu. All who have this prophecy, this hope, this promise. Kila mmoja mwenye unabii huu, mwenye tumaini hili, mwenye ahadi hii. They purify themselves just as he is pure. So the Lord is saying that the instruction is return to purity. That the message of the rapture should be able to purify you, to return the church to purity. And he says that you'll be able to be like we don't want to discuss that. Hatutaki kujadili hiyo, kuzungumzia hiyo. Because there are many questions not yet answered, right? Kwa sababu kuna maswali mengi ambayo bado hayajajibiwa. As he says. Kama anavyosema. He says you will have a glorious body like Christ. Anasema ya kwamba mtakuwa na mwili wa utukufu kama wa Kristo. And that body is not susceptible to sin. Na mwili huo kamwe katu haipati dhambi. Is not susceptible to disease. Haiwezi kupata magonjwa. Is not susceptible to lust. Haiwezi kupata tamaa. Disease, obesity, everything else. And he's saying, however, there are many things that are not yet defined. For example, how fat it will be, how short, how tall, how thin, there are many things there. He's saying that the scripture that rolls out the vision that I saw on that January 15th, 2017. Ya kwamba andiko ambayo linaibua mchakato wa maono hayo ambayo niliona tarehe 15 Januari mwaka 2017. It promises eternity with Christ. Inaahidi umilele pamoja na Kristo. And that when you take this to Australia and to your countries, that God has promised eternity with Christ. Ya kwamba mtakapopeleka hii kule Australia katika mataifa yenu na makanisa yenu, ya kwamba Mungu ameahidi umilele pamoja na Kristo. He's saying it should be able to disconnect from any comforts, disconnect them from any comforts that this world has presented. Ya kwamba inapaswa kukutenganisha kabisa na starehe zozote ambazo dunia hii imeleta. Romans chapter 14 verse 8. Kitabu cha Warumi 14 mstari wa 8. Run with me there. Kimbia pamoja nami pale. Romans chapter 14 verse 8. Kitabu cha Warumi sura 14 mstari wa 8. He says the following. Anasema yafuatayo. Book of Romans chapter 14 verse 8. Kitabu cha Warumi sura 14 mstari wa 8. He says. Anasema. If we live. Kama tukiishi. We live for the Lord. Tunaishi kwa ajili ya Bwana. And if we die. Nasi pia tukifa. We die for the Lord. Tunakufa kwa Bwana. So whether we live or die, kwa hiyo basi kama tukiishi au kama tukifa, we belong to the Lord. Sisi ni mali ya Bwana. And he's saying, na anasema, that is such a promise. Ya kwamba hiyo ni ahadi kubwa. That must dissuade you from everything else. Ambayo paswa kukutenganisha na kitu kingine chochote kile. Because he's saying, kwa sababu anasema, that we are purchased by Christ. Ya kwamba sisi tumenunuliwa na Kristo. The present day church. Kanisa la majira haya ya leo. They want to live as though Christ does not own them. Wanataka kuishi kana kwamba Kristo hawawamiliki. But here he says, lakini hapa asema, that if you live for Christ. Ya kwamba kama ukiishi, unaishi kwa ajili ya Kristo. And when you die, na ukifa, you also go be with Christ. Pia unaenda kukua pamoja na Kristo. So eternally you are with Christ. Kwa hivyo basi milele uko pamoja na Kristo.